Kwanza utaona ndege. Wow. Ndege. Sawa. Kuna wanyama. Aha. Kuna statunga. Ah, statunga. Statunga. Ni mnyama wa pekee duniani. Anapatikana hapa. Anapatikana Rubondo peke yake. Kwa tafadhali tembea na mimi pamoja na Katenga ili tuweze kuona. Statunga. Anaitwa nani mnyama? Statunga. Statunga. Sawa. Yes. Bado pia kama tunaweza kufanikiwa kusogea ndani ya ziwa pembeni kidogo kama tunabahatika, tunaweza tuweze kuona viboko. Viboko? Au mamba. Wow, viboko au mamba pia. Itategemeana na kama hao watakuwa hapo jioni. Tanzania Unforgettable. Nyingine anakuja pale kwa ajili ya rescue. Kwa hata leo mlikuwa mnatumonita. Tulikuwa tunawaona.